Tuisonga na metu kunikile mauvoma koneti yungu watanio ya oka. Valamu denyani wa umundi ni mavikia kuibi wa maitambu gangalikoni ya Naivasha na mainene na enendi. Kalonzo ni wavikia kuibi wa aiweta kana edhi wanu kusakuwata mosumbi. Nuku ikidhia kana ala mavikia kuibi wa maite ya makuyundi ni wa silanga munene wa Lake Naivasha. Nime kuibi wa maide ewe dhoa wa koti sea license yo. Na hindi kavinane kaundongo isi angwata niuna ya oka siyethi wa hitha itila kanisa ni umwende ni wa kisiyo kiucha Naivasha. Na itina methi wa maitua isi ambu manosi kuthukanga ni wa kisiyo ni kiu. Kunene niuna ene hindi maende kumakuwa tamba unzika hiyo ni siyosi ya kwekithi kana imasi nda kivila cha upresent. Vandhi ya Kenya ndi ni wa usakuwa ni ula ukita wa mwaka wa angili na miongwele na ile. Hata kama wabiyuziyo ni patie tu. Patei shabaki, kwanza hii ni ya Lake Naivasha. Naweza kushika hapa. Ayayayaya, hebu angalia hii jameni. Mpaka kesho, itaanzana naye saa hii. Asante, lakini juu ya shamaki kwa mfano. Sisi wanaoka tunasema, yule mvuvi wa kawaida aruhusiwe hata kwenda kwa ziwa Naivasha. Ni kweli si ni kweli? Yaani kama hutoe pesa nyingi zaidi ndio upate license. Na hiyo license kama una 100,000, 200,000 uwezi kupata. Kwa hivyo tunawahimiza wavuvi wa Naivasha. Muunde cooperative na sisi wanaoka tutasimama na nyinyi. Tuhakikishe tunalinda usalama wetu ili zile factory ama wakulima ama wawekezaji ambao wanahama kutoka Kenya wakienda Ethiopia, tunataka warudi hapa Naivasha, ajira ipatikane. Hii ndio message sisi ni lazima tuangalie. Na hawa walihama kwa nini? Hawakuhama kwa sababu kulikuwa na vita Kenya. Hawakuhama Naivasha. Walihama hapa kwa sababu serikali yetu kwa mambo ya kodi imekuwa ikisumbua wawekezaji wa rasilimali kwa kutoza kodi kali sana, mpaka wanahama waende kutafuta pahali kuna kodi ya chini. Kwa hivyo sisi kama Wakenya tukitaka tuimarishe uchumi wetu, itakuwa jukumu letu kuhakikisha kwamba ile environment ya investor tunairudisha pahali ilikuwa. Kodi isifinye watu, maleseni zisifinye watu, watu wafanye biashara sawasawa. Umesikia vile tutaleta free secondary education. Umesikia mambo bila amenena ya ushuru, vile tutakata ushuru kwa nusu. Yangu tu kwa kuwaeleza hivi, ngojeni. Ufisadi, mandugu zangu, shida ambao sisi zote tuko nazo zinaanzishwa na ufisadi. Na nini? Wale ambao wamepora mali ya umma. Kama oka tumesema hivi, we will deal ruthlessly with most corrupt individuals. Unajua tutawafanyia nini? Askaru, ndio msichana kama. Umefahamu? Ndio. Nani akubali na mimi? Nani akubali na mimi hiyo maneno? Uzipatie mtu nafasi aumize wewe, aumize jamii, amalize maisha yako. Kwani maisha yake na yako iko tofauti? We are all equal and especially all equal in God's eyes. Sindio? Sasa ndio yeye kazi yake ndio kuibaiba mali zako. Anawaacha wewe